kwenye hiyo minimum charge ndio to avoid hizi kulipisha 30 cents tena nini kwa minimum charge. Lakini kwa hiyo fee bado tusiregulate mtu kazi yake, ile yenye anataka kuendelea na kazi yake bora asiende chini na that minimum charge. Ya pili ni kama inawezekana uvenye Mwasa amesema hiyo kiarasa zikina unapataka saa zile tuko na shida, very few huwa wanatokezea. Naona ndio wanatokezea na hiyo kiarasa. Kama saa hii tunaweza kuwa na hiyo kama klima, sababu ya kwanza Mwasa amesema tunamaana nilikuwa niseme bado hiyo studio yao wa mama tumewasaidia sana, wanaendelea hapo, lakini saa zile goli imetokea wanajitoa tu mara mingi hata huwa natupeana. Na sababu tunaweza wateni, tunaweza wateni na jeu hiyo moja. Hiyo kiarasa kwa special saa hii kunanyesha, tusiache yake ama kiarasa saa zile wanateseka huko. Sisi tume always tukua again na one thing. Hiyo siku tunajituma wote na ile group inakosa kukuja venye bro amesema pale kando ipeana ikuwe na fine. Hiyo fine hiyo inafikia the after na ile tutatengeneza leo ya kushughulikia mambo ya hiyo ofisi. Ndio ile siku nyingine mtu atasikia kuna green hapa sikose. Na ya tatu ni nini mtushikirie, sababu hivyo amesema kama saa hii sisi watu wa Zenzini na Marigo tuko na shida ya watu wameanza hapo Marigo. Naona hapo kati ya kuingia PCG. Sababu kuna places mingi project mingi tutaku na patanga mtu hataki kubebewa. Kuwe na sheria ati each a different plot lazima engage yule mtu available hapo. Yule atakosa kuwekua engage na hiyo atafanywa nini? Ninyi mtatusaidia ama ni wewe manager? Those maybe kama zinaweza kwa hapo zinasaidia sana. Hapo tunaweza kuzungumza nyingine kama kila group siko na jina na brand yenyewe uniform kutoka ya Mwanzo na Dust Sport ndio kuna blocks zinachukua double na more than one bus those na credit security sukumbana na hiyo block na hiyo na yule anachukua ngana mbro wangu ndio fake web block inajulikana hadi kama ni ndani sticker ni group gani nachukua hiyo block ndio at least ana kitu kufanyika haiwezi kuwa ni problem kama tunafanya tu ni ndio kwa rahisi. Kwa hiyo kitu yuko ni mama. Kaendea kwa hiyo tuliendea.
Tulikuwa fiu sana. Yeye kwa tabia nzuri. Mabati ndio hizo ngumu sana nikimjia. Mabati mpya mpya. Ndio bana ndio hapa kwenye mabati. Mimi nasema kama kuondolea kwa chanzo. Mabati tukapaya kuendea kwa ofisi huku situation yetu mshinda. Tulikuwa na shughuli tupigia simu mara ngapi. Napigia ndio aje ancheki tokeni kuendea mabati. Kila mtu ana shughuli yake. Kila mtu ana shughuli yake. Mabati mimi nikajitolea nikaendea nikaweka hapo kiharafu. Hakuna watu wa kupigilia. Mwana mwenye tunazunda nanga. Ndoko si mkua mwana nchipigizu mabati. Tuliko tunazunda na mwani kwa tunafutana. Pol zipo, mabati zipo. Kitime baki mzito kwa kushikia mabati. Watu na fawatu ya mia mia. Hilo kujeshi kukua. Kwa kikisha mtu ndo wana za kumbia. Oh, mimi mtuwa pesa mingi. Mimi mtuwa pesa mingi. Mwana joo, hiyo mambo tu ndio mtuwa kukua. Wacha kuangalia mwenzako. Wewe fanya kama wewe, jingi roho yako na kazi yako unaipenda, si ndio? Itumikie tu. Ile kitu kile itajika ifanyie. Bora tu ning'amana na yake atupende. Anamshua kuna mtu hapa alipoka kama hajatunza kitu. Hajanunua na msimamia hata mmoja. Hajanunua mtu mmoja atafanya kazi. Kwa nini anafanya kazi kwa mtaa? Kwa hiyo mwangu. Mimi hakuna mstari pigia simu. Sisi nje pigia simu ndio shughuli. Kama sisi nje pigia simu sharia kwa api ajaita nini nilipigia simu nilikuwa napigia watu wazee ndio mimi wanishike mkono watu wengi lakini hao ndio walikuwa mwisho hao ndio walikuwa tu mimi na wale na wangu wadogo mimi nilika kazi na tulifanya kazi na nikafurahia sana paka nikasema ile siku pendi takuja hapo alai lazima tutafika graffiti yetu na sisi ndio tuna grow maana sisi tuna grow hawa zao ndio wanatoka wezi jiunga na tufanya nini hiyo kwa sababu ndani na ndani ya chini. Wewe unakama, tukijaribu sisi tukishikia sisi pamoja. Ndio. Kingine. Yapo kiara. Hapo kiara tuko na space kubwa sana. Kwa sababu kwa barabara mpaka kwa barabara hiyo nafasi kubwa sana. Tulisha makia vya watu kufanya clean up kwa clean up hapo. Nisiye kwa mtambia tutaleta yani kwa mashine. Watu wanaongeza mali mashine itaenda, watu wana shida. Na niko na shamba huko chini. Sisi tukijitolea hata kwenye tuko tu hapa hii na mambo hapa kile pale kile tunafanyia mbili. Hapo tunapata shamba kubwa sana. Hadi mashine hiyo mashine ya kuuza hiyo tunaweza kutumia. Tunaweza ikile hapo lakini juu mimi nafanya yangu. Wewe unafanya yako, wewe unafanya yake. Lakini ile sio ile sio kitu moja. Wewe ukifanya kidogo yako na kaenda leo mwingine pia kuja. Yaani wewe zitaomba mpaka kazi iishe. Wewe unataka mimi nije fanye kidogo iishe. Kidogo hii. Kwa hiyo ile toki hapo ilikuwa ni barabara, barabara inapitia hapo. Huko na pepe maji inapitia hapo. Koko zetu tunazitumia leo kwa sababu kutiba. Hatuwezi hatuwezi na huko njio kitili kazi lazima tufanye. Kwa maji pepe imepasuka ya maji. Unakuja unavuka unaona mboga takataka. Unarudi unaenda. Mwingine anakuja mpaka ile maji tena watu wenye maji na wasaidia huko chini huko dalani. Wanakuja kuchia takataka na wao. Unapasua maji yetu na mbili. Kuna mtu wako ambaye yeye story. Wetu wetu sikia story. Kuna mtu alitokea. Nilibaki tena kwanza kutafutana kuna 50 sijui nini tu ile telefoni. Leo shughuli yote imaje mimi nilipatikana. Bila shida mwa wangu kwa masuala yangu. Nilipatikana kwa hiyo shughuli ndio ana. Mimi natengenezea watu ma. Ukipisha mtu doa na wewe ndio ushakupa doa resi. Yeye maji tulitengeneza tutengeneza na tukachimbia pipe chini na tukafanyia. Kwanza kupisha watu doa na watu kwanza kupisha watu doa. Bora sikiliza kuchalo mambo ya kwa kwa kibuka. Eti kwa majeri. Sikipaki kitu kipi.
kaiwacha paipi kapasuka tena mira zina netengeneza jesuka yani tunakula na tunda kwa hiyo ndio kitu tunaoma tunakula na tunda kwa hiyo okay na mimi naweza kukubisha ndio hapo na hebu jamaa anaweza kufika na hapo na ukiapo maintain hapo kiasi unaona hiyo ndio mambo yanatuhudi elasi ilikuwa ni barabara hiyo imechimbika hakuna mtu wako anaona hao wengine ndio wao wenye wanakuwa kwa kwa kingine na mapongele ya fanyeni kazi na ongea nao tu tunafanya wewe wenye tunakuwa hapo na mkoko hapo mkoko kadhaa zimevunjika kwa jamaa wao kiambia watu shida ni barabara endelezi watu wanaanza kwa tunaongea maneno ya register group kwa na group ilikuwa na 13 groups yetu sisi tulikuwa tumeregister na kupachi hiyo group mimi ni secretary Brown ni treasurer na Shagini ni chairman tuko ready kuandika minutes ndio vitakana wafanyie kazi Juku waka chuu, kenda kurejesta, unajua huku iso najua. Kuna grupu nimerejesta alastia, November, paka sahi, certificate itatoka. Na juu nilaona ni kama sahi tuko ready kufanya kazi, sio certificate iliniwiu. Tulikuwa tumekalishwa chini na ISO, ayakika na huku chini. Na tukakua tumeshikana, sikia akawa wapi wana wana hui. Kila sikia, mikutano nimeitana. Hakuna mtu hata. Kiandika message na nikwambia shida moja ya hawa vijana hawa ni kazi hapa na plot 10 mama yangu ako na baba anafikiria ninamuita nichukue plot zake na ninawaambia na ukweli ukienda kwa plot yangu fanye kazi utapanda kitakataka utazuiwa kubeba lakini nani atakulipa tumeelewana vijana ukifanya plot yangu takataka utanyimwa na mtu Hata utambiliwa zumbida zilifaki uko chuu Zikasaulika Uteremushi Lakini wakati wakulipo nani atakulipa Sini mimi chumalo nitaendea lo Na jusijui kama niwe ulipewa Nitakulipa Nitakipa kujana wenye nikona wawo Wenye sijui kama niwa wanifanya Ama siwa wawo wanifanya Ebu tushikane Nimesama kashani ndetia mani Kwa hiyo kuru Na hiko Na CBO Na nilikuwa tumekapa kasarani yote. Kwa sababu, kuna mtu anafanyia kazi huku na kuna ploti kule. Kuna mtu anafanyia hunters na kuna ploti. Kwa hivyo tulikuwa tumekapa. Tusikizane fiti. Kama nilikuwa maelections unataka kuduru, watu kwanza wasikizane. Ndio niliwaambia hata kurashi na mambo. Kidogo tena tunaanza tena kusubiriuko kwa mtaa na mambo tena zingine hazikamu. Unaona kusabia kuburuviana. Mtu anakaa masemeni, mimi nasimama hapa nifanyake. Hiyo mimi nasema hivyo, nasimama hapa nifanyake. Umeshika, wacha niwaambie. Tusitumie manga, tusikizaneni vizuri. Design, ni mwasa atakuwa nasimama hapa. Atakuwa anachukua hiyo, asipandize ndizi mipango yetu. Tumefanya nini? Tumepanga. Umeshika. Kwa hivyo hiyo ni sisi wenyewe tuna agree. Ni fulani atakuwa nasimama pale. Ukikaa, lazima uwe kikiki. Ukikamu, lazima uwe msuma. Hizo ni vipi ya miyazi kinafaku, hizo ni vipi tulizo na bo. Kwa sababu, mwawezi kutuwa na tupaka uko na kapu, pia unakampu, watu una mwaganga zuma kwa kopale. Tuwa tuna mipango, lakini sito na mpuka mwewe mwazi kwa wanadai mwewe, tumchakuwe kwa na sumuma pale ya mafulani. Hapo na kwa tuneza, kwa tumepanga kitu, kibisa. Kitu mwine mama ilama amedai, kulikuwa na certificate mwine ya environment. Umeshika, hini mwewe tushikilia, Mtaazima. Kwa ni mamsa? Ebu, uneza wambia msatifika tulitafuta galini. Sini kitabu sana. Sisi tulikuwa kwanza mchana wadoko. Hindi ulikuwa. Ulikuwa ni? Yo certificate, ilikaa chini ya madresi ya mtu kwa sababu wakuna mtu walikuwa nataka kujua kwa hii certificate na maanisha nini. Unaona? Na hii certificate kukusika kubwa sana kwa sababu ni mbayonengo. Design, bina tushikile sisi wote. Na yo certificate, ndio ingefanyaka tutakuwane kama wasiwa imtawa ni kashiku fulani. Unaona kwa sababu tunasimamia sisi wote. Lakini for now hata tukichagua na hizo leadership za huku na huku na huku. Nini itakunashikanisha? Niulize tu swali. Nini itakunashikanisha? Hakuna kifu. Unaona? Kwa kwetu tunasema gapi katika constitution? Tuliyetaka sheria hizi. Unaona kitu kama hizo. Lakini umbrella kama hiyo tuko na certificate. Bize tumepanga mpaka mikutano tunachoka. Everything tuko na mikutano.
Unaona? Za leadership, za nini? Kwa sababu kitu ya kwanza viongozi ndio utaka. Ndio tunaelekeza watu wengine. Senior. So hiyo ndio kazi yetu na hiyo ndio utarahisisha wao. Ningetaka mkutano no next three finally. To suggest we could have to divide the evil to Nalipia and to talk to Lipia and Jim and Ways in Marcus. Toy Mancha Bagati, Magopium West in the Devil of Kobo. Next meeting in Asia at the Commons of Cleveland. Chaman is a Cleveland, the man, the man, wewe cheki na basi kama tufanye huko tufanye clean up alafu mkutano kwa downside. Lakini sasa hapo pangekuwa hata kama ni lunch tu, watu wengi watajipa shughuli juu ya njaa. Watu wengi watajipa juu ya njaa. Niko na suggestion. Mimi naona with the mocha ni refu sana, by the time watu wanajua plot gani ndio takataka. Kwa wiki unachukua takataka mara ngapi? Once. Na ni kila street unachukua takataka, si ndio? Haya. In as much as wewe si kiongozi baba, kuna street yenye unachukua takataka. Si ndio? Unajua hiyo plot flani kwa hiyo street yenye ichukuliwi takataka. Kila mahali kuna kiongozi wa huko. Kidero anasimamia street 7, 8 hadi 13. It's in the red soil. Huyu anasimamia kutoka street 1 hadi nini? Everyone kuna mali ameasainiwa, si ndio? Sinyinyi wenye mnajua hawa watu. So tafadhali tuifanye in 2 weeks. Before tufanye ile clean up ya MC. In 2 weeks. Uko umejua hii street na chukwanga begi lakini kuna hii ploti flani. Hakuna mtu najua na chukwanga. Kazi yao ni kuchoma takataka hapo nje. Ile yenye yezi chomeka ti wanasema mtu takuna. So uko umeambia kiongozi wako wa hiyo area. So that by the time tunafanya clean up tukihold meeting. Tunajua, tume kill two birds with one stone. Tumejua ni wapi kuna nini, kuna takataka ile nini. Tumejua ni wapi takataka haichukuliwi. Hawa viongozi wamejua. Ndio wakikuja hapa, ndio hata to create more opportunities. Kuna mtu ana ploti nyingi zenye anachukua, si ndio? Na kuna upcomings wenye wanafanya takataka, ndio wameanza, si ndio? So at least, ndio hata vijana wajile. Hizo piloti waasainiwe. Na wakue, wako shua, watakuwa nafikisha takataka wapi huko chini, si ndio? That is what I am suggesting. So tumesema in 2 weeks time. Hii ni viongozi wetu kupanga mtu na pia wadosi wetu pia msia kubali kuwa kuongoza. The moment tumekubali kuongoza kuju hakuna siku yenye utaenda astre, sawa. Na kunga tu ni mambo, lakini tukie kwa umangavu. Mangavu kidogo unaekano na jipata uko soro. Hana. Eva ati utaki kuambiwa, tukona na katu kuambiana. Hata kiongozi wako ready kuambilika. Hana. Tukona na katu tunasema, mwasi ni chema, lakini kuna mali anakosea. Arekebishi. Sindio? Lakini ati tukona huko. Oru nasema, hai, yuchi ya maana, boops. Sibira ndio kwenye watu uongea. Sijua hezi uongea ni ufanya nini, haa. Ujue chenye chia maana nasema, chenye viongozi wamesema. Mwasa kama chia maana wezi ya muka. Nasema ya chia. Tutakua tunatoa 200 pale ya tiwaga kujenda. Kama atuketa kili yako. Mama, ujue chenye chia maana kakumatoka nae. Ukipanga kukipanga events, hiyo ni maneno ya komiti, hawa viongozi wametoa maneno kutoka kwenye. Sawa,
So overall, sasa hapa, hapa hili ndio wadosi wetu wa kutuambia mambo inaendelea kama. Pia viongozi watakuwa wanafikisha maneno. Sawa sawa. Kuna jambo lingine kweli? Mimi nilikuwa nasaidia staje. Clean up zifanyike kama every week and every less tunashika. Sasa nifanye once kwa mandi kwa sana. Lakini kisa na saa hii hata tufanye clean up at once kwa mandi baba. Kama tunaifanya kile inachafuka tena tunaifanya tena hiyo nzuri. Hata tuipunguze ndio hiyo kazi inaenda sio kipungua inapungua. Hata kuna benefit tunakuwa tunakosa kufanya clean up kwa sababu kama mzee atakaa. Lakini sasa unapata clean up inaanza na sisi. Sisi wenyewe. Sisi wenyewe tukipeleka kaka huko chini. Unapata mtu hata analetea kwa kaka huko. Anaenda kichapi. Wewe ni mtu wa kwanza ameanzisha. Yeye ndio ameanzisha hizi vitu. Sisi wenyewe tunaanza kwa hivi. Mtu mwingine akiwa na kaka yake na kwa roli, hata hata anisha. Naona. Na kwa hivyo wewe mwenyewe ukichukua kaka unajua liga hapo na kwa hivi bebe design fulani. Hakuna mtu anazapitia sikero tukapona kibebanisha hivyo na kuna watu kuna jambo linauzwa. Unafaidika boga unaendelea hivyo na ni yetu ifunike mzuri hata mtu asijue. Ukipeleka huko chini sisi wenyewe tunajitafutia sisi. Nikamona niende nipite hapa na kunia ni angusha hiyo nimelala. Mimi ndio kwa kwanza ni ndamu. Watu wasoko wakiona ah kama ni mtu wa kabao ameanzisha hapa kunia. Hata hata ongezea yake hapo hata una uzito. Lakini sisi wenyewe kifunika kabuero na yana kwa nao kwa ndamu. Alafu hizi tunatachukulia kataka mingi sisi hadi hatuzijui. Sisi tunaanga sisi tuko kwa karoni kila mahali. Kama unajiona ni watoto ya huyu. Sisi hizo kwa tunazijua ni vile hapa na kwa mambo sasa. Yo ni kama kama unachukua street unajua ina hii hazichukuliwi ina hii inachukuliwa na huyu. Hiyo ni kazi rahisi sana kuifanya. Sisi wenyewe hata sisi wenyewe tu viongozi wengi wanaje ni mwanamke. Ni mingi ziko na damu kila hapo nje kama kwa internet. Hizo ndo zinafanya hizi plot zingine wanagomba kupeana kazi. Ndio wanaona ah. Sisi tunachukuliwa naona damu. Pia tutamaliza na kuandikia barua kutoka kwa. Ana kama wewe unifanya hata. Una gari zikikaa tunasema tupasia ndio na. Washo kwa nini tunajiambia zinade? Hata kujali ni swali la simu. Nikamwambia tumeziambia zinade ndio wakamfahamu. Kwanza sana. Ndio nini challenge zenyewe sipo kwa account ama kwa nini watuambie. Jua ni kwa mtu achini ya takataka sisi ndio tulikuwa pesa kwa mtu. I think kuna watu wako na hiyo hiyo. Kwa sikuwa hivyo kitako. Kwa yetu kwa mtu. Hata saidi wa subwana na watu kuchini hiyo pesa pale. Unaona? Kwa sababu kuna time watu tuenda pale tunasema ndio fulani ndio leo kwa gate. Na hiyo manje. Unaona? Sasa kuna challenges tu mo. Sasa manje sasa za wetu zidi fresh. Sisi tushatunga sheria. Na sisi ndio wenye takataka. Mimi yangu nilikuwa nataka kuwa brainstorm. Sawa. Kazi ya gabo mkubwa. Mimi bangu nilikuwa nataka kuwa brainstorm na mmoja ya challenge. Tuna complain watu wanapatiwa ratibu, wanapatiwa swali, wanapigisha. Lakini watu wangapi hapo wanalipa gabo ya soko? Kweli. Kuna. Na hizi soko ni nzuri kwa gabo. Mimi sasa mimi ndo nataka kwa challenge. Kwenye tuko hapa hivi tumeshikana. Tutabadiwa booster na ofisi ya Mesh. Akituandikia mapepa yetu mahao hazichukuliwi. Atuandikie mpaka ya watu wa soko. Kila street tuko na soko kama 10. 10 pande 10 pande. Tupati watu wawili hapa. Ama watu wanne hapa, watu wanne hapa. Watu wanashuhudia. SKU iko na soko kama inji ya hii, ile ingine. Watu kaki kumipa kusabuwezo na shida saa hii. Tuko na enforcement na tuko na mungu ya mweshi. Sawa. Number two, unaona church kama hii. Ma church hii, kuna kitu nilikuwa nileja nikuwanza. Nikalishinda kia resources. Zinafanya kwa kitu, inaitwa after cleaning services. Kwa choza church, unaweka bili. Watu hii madaipa, madebe zikiza, madishu, unaona. So, tukishika na fiti, job ni mingi mzee. Kuna chachi ngapi mwiki, chachi mingi hata kuliko. Maa. Kila chachi inakupe punch. Kila sani inakupe punch. Unaweza una pepezo mwa vitu unaenda
binadamu. Kwa hivyo job ni nini? Bora ni kushika mimi. Hapo hivyo ni sasa tulikuwa sasa last time nakumbuka Brown alituambia ulikuwa ina miti na makampuni za Blue Band na nini tutazifikia through hii power that corner tutafikia hizo kampuni, so it's a good suggestion, lakini for now mimi nimeambiwa hata mtu au kuuza bugus hata si by mistake. Mimi nilikuwa nabeba takataka wintu. Unakutakuta wamejaza hizo vitu, kwa naeka sembe ili imebaki. Wacha sasa ina watoto. Haa, unaeka kando na unatoa sembe zako. So, atiko ndani ya kasuku, unatoa, unaeka kasuku kwa mare. Na tunaweza fikiria pia hiyo adoleza yake ikiwa waida. Sidi ukweli. Pia kuchukua hizi vitu za hospitali, unajua hizi vitu choma tu na chemical. So, tunaweza advance, pale kwa kiara yetu, usi kutengeneza tu chimu. Tunaweza fikiria na hiyo idea. Utu tu hospitali tuko huku, kwa sababu hospitali ni dogo. Kuna gari fulani ukuja na watu wafi wakikuja wanakuambia wanauliza unabebwa na nani. So juu tumeregister, tunatengeneza chimney maalum huko chini. Hapo ukiangalia unaona medical. Unaona medical ni chapa hapa katikati. Hapa kuna unaweza kuna watu wengine kwa mwezi, lakini juu hiyo bezi wao shughulikani naye. Hujawahi ingia. Sawa. Kama mimi nilikuwa nimemaliza almost 18 years bila kuingia shughuli. Lakini nilikuja nikijana na ipitanga. Naam, na ipitanga. Ndio. So unaona hapa medical hapo katikati unapata ngapi hapo mashindano unapata jopa haya sasa nguri ni ati hapa ndio ya kwanza ofisi ya mwezi hapa chini ni OC hapa juu ni dojo so unapata vitu vya vitu zote unapata hapo makondule na nini zote so the moment yenye tuko na hii big team kwanza Haini lazima pakuwe na chimney. Na kachimney. Lazima pakuwe na kachimney. Pale kiara unaweza tengeneza kitu kama hiyo. Na kuna ule mtu anasema asanteni kwa kubamu. Nakuvumilia mpaka ukampaka hapa na jianja. Asanti ofisi ya Muhesh, asanti Bugus, ofisi ya Karauri, asanti kwa kubamu. Natumai vile tumepatana hapa. Tutakuwa mwanzo mpya. Mimi nilikuwa ombi langu sana ya kushikanisha mavijana mtaa. Finally, naona ni kama tuko kwa hiyo njia ya kushikana. Haya, kitu kingine ningesema ni kwa viongozi. Lazima tutakuwa na siku kando. Mainasi ya leo, sisi kama viongozi tukae chini, ndio tubonga bonge. Hiyo tutaongea kwa siku gani. Hapo pengine si nikurudishie Mbugus. Going forward, mimi naona njia yetu iko sawa. Sindio? Then kwa viongozi wetu, nyinyi ndio tegemeo. Naona. Sisi tuna respect sauti yenu pia iko juu kwa mtaa. Kuna blessings za MCA, Sambagwa. Na tukiangalia pia, tukiangalia apart from ati apart from kuangalia pande ya siasa. Yeye kindani yeye akona wito ya ati nataka mtaa ing'are. Unaona? Hatuna tofauti na kale. Mambo ni ati huko inafunga hivyo pango. Si ndio? Tofauti ya kale na mweki ni miti na venye environment iko. Si ndio? The moment yenye tume clean mtaa yetu. Hata hizo road tu zenyewe
Sikinasema mkoko kidogo na kutakuto unapiganisha. Kupiganisha tujaleta solution. Instead tumeongeza, tumeongeza shida. In the moment enye toko tunajua ati pale, ile barabara ni mbaya, pale ni shimu. Hakuata unarudi kwa wewe msiye tunawongia. Hey mdosi, tutubai hata lori, kizio enyewe tujimogie hidi ma, tujibangie hidi manga. Hii ni one of the things that tunaweza fanya, kufanya kazi yetu kwa hizi. Sidiyo? Pia nyaya kusama ukweli tukisukiri ya tunasama kina kakarodi kitu. Pia zile itatibuwa. Na mwaka yaka itaisha, kwa mwaka tu, kwa system zile. Kwa pia na pia sisi, hiyo ndiyo ofisi yetu. Hiyo ndiyo challenge moja, lazima sikuwa kwa hizi challenge zetu. Na tuweza kukifanya nini? Kuzitatua. Kama nyumba, this is the family. Sawa. Nakushukuru kwa ajili tumeweza kuchagua viongozi bwana. Nakushukuru kwa ajili utaenda kuwalinda na kuwaongoza na mwenyeji. Hatuwezi bila wewe mwenyeji. Kwa maana tunakualika kwa kila chama. Nakushukuru kwa wote walio hata mambo zao wanaweza kufika katika kikao Mungu ili tuweze kuongea ya leo na hata ya kesho Mungu yenye uso watoto wetu na familia zetu. Naomba uweze kutegemea nasi. Asante kwa sababu wa viongozi wenye wamepanga hii mkutano bwana. Namshukuru Kago, namshukuru hata Mungu kwa sababu ya pesa kushikamisha mwili wetu. Asante kwa sababu hii ni mwanzo na ni mwanzo mpya mwili wetu tunaenda mbali. Sababu tunakutegemea wewe uweze kutuongoza mwili wetu. Asante kwa siku ya leo Bwana tunaikabidhi mikononi mwako. Saa yaliyo sahihi Mungu tunaiweka mikononi mwako. Uweze kutulinda na kutuzingira na Baba wa Mungu. Tunaenda kuachana na tunakuomba ili roho zetu ziweze kushikamisha na Baba wako. Uweze kuachana mengi bali pia kwa hiyo jambo hili kwa sababu wengi wetu tumeshajaribu na tukaweza kushinda bali tunaweza kuwa kwa Mungu sina shukrani sana tatia mkono wako kwa tunachokuwa na mama machache tukija tayari kwa mkono wako shida kubwa tunataka kukamilisha katika kitabu cha Mungu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba amen. So kwa foto alafu mmoja wako andika details zake kwa hii kitabu akuja andike kwa nini tunaandika hizi details. Hizo ndio tutapatia wa secretary. Sawa? Atakuwa anatumia kila mtu mwezi. Sawa. So maudhui yetu kutana na style maudhui yetu kutana ile ondi. Brand tutampa leaders kwa baki kidogo. Message itakuwa inakuwa kiti. Sasa hii mambo ya mtu. Message na kila mtu.